kwenda high school Nakuru. So sikuwa ijua Nairobi, nimejua Nairobi after form 4. Wow. So kuna siku wa. Oh Lord. To cut the long story short, nilikaribishwa Nairobi. Mimi nikakasimu kwa mfuko. Kidogo hivi nasikia kizunguzungu bro. Next na jisikia riba. Come on now, dog. Come on, man. It's about to go down. We are gonna see she now again. I wonder. We can't. Yeah.